بارودتي بيدي ومجعبتي كفني، بارودتي بيدي ومجعبتي كفني، يا أمة انتظري فجري ولا تهني، يا أمة انتظري فجري ولا تهني، بعقيدتي أقوى أقوى أبقى على الزمن، بعقيدتي أقوى أقوى أبقى على الزمن، حصني إذا عصف عصف لي موجة الفتن، حصني إذا عصف عصف لي موجة الفتن، والصبر لي زاد في شدة المحن، والصبر لي زاد في شدة المحن، فليهدموا بيتي بيتي من الطين، فليهدموا بيتي بيتي من الطين، أو خيمة نسجا من ريح كانوني، أو خيمة نسجا من ريح كانوني، سأظل أمطرهم أمطرهم حينما البراكين، سأظل أمطرهم أمطرهم حينما البراكين. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بعدكم حميد من يزمك سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمة محمد صلى الله عليه وسلم تلزنغمزا إجماء إليوبيتا وجيبوا ونفيوني na talabatu ilm kwa upande wa da'wa. Katika khutba yetu ya leo tunazungumza wajibu wa watawala na wenye madaraka mbele ya da'wa. Kabla ya kuingilia maudhui, pana mambo matatu ambayo nitayafanya ni uchangulizi wa khutba yetu ya leo kama njia tu ya nasaha. Waelewe ashabab, mabarobaro wote na wazee wote kwa jumla na Waislamu, ya kuwa katika dini yetu ya Kiislamu inatufundisha penye tatizo ama penye jambo la makosa liwekwe sawa lile la makosa kwa misingi ya Qur'ani na misingi ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zilizoswihi, na kwa ufahamu wa maswahaba watukufu, yale ambayo wameyachukua kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hizi ndizo njia za kusahihisha jambo lolote ambalo ni la makosa. Jambo ambalo ni la makosa lisijibiwe kwa matukano ama kulani, kwa sababu jambo ikiwa makosa kisheria na wewe umeliona kwamba kweli jambo kwa sharia ni makosa, unataka ulisahihishe kisheria, uliweke sawa kwa misingi ya sharia, si matukano, kwa sababu matukano huwa hayasahihishi mambo ambayo yamechefuka katika dini. Lidhalika, jambo la kwanza eleweni ya kuwa lililokoseka kisharia hatutalijibisha kimatukano, tutaliweka sawa kinini? Kisharia. Na walotukana kwa misingi tulosimama nayo kisharia hatutajibu matukano, tutajibu misingi ya nini? Ya kisharia. Japo
huenda ikafikia hadi hata wema waliotupita kama al-Imamu Shafi rahmatullahi alayhi alisimama msimamo huu. Nitawatolea tu zile nudhumu zake wakati alipofikia hadi ile aliyofikia. Wala Waislamu na wanaharakati kwa jumla na waloshika misingi ya sunna wasione kwamba kuanguhilibika ama kuhilibiwa ama kushindwa. Masala si ya mashindano ya madau, masala ni mtu kushindana kufikia kwenye usawa, ndio unaotakiwa. Sasa ikiwa mathalan tumelemewa kimatukano, hili lisitie wasiwasi, hatukulemewa kisharia, hatukulemewa kidini, tumelemewa kimatukano. Na kwa matukano kuna watu mahodari, lakini sisi tunataka tusibu sharia, tusisibu matukano. Imamu Shafi, hii nasaha ya kwanza, Imamu Shafi yule aliyemfuata kwa kumlani na kwa kumtukana na kwa kumkashifu mpaka mbele za watu, kwa kuwa Imamu Shafi alikuwa amesimama msimamo wa sawa, wajua hatimaye Imamu Shafi alisemaje? Yukhatibuni safihu bikullin fa akrahu an akuna lahu mujiban, yazidu safahatu wa azidu hilman, kaudi zadahu al-ihraqu tiba, wa ma ana bi'adi mil jawaba, walakin ma lil asadi tujibu al-kilaba. Imamu Shafi kasema hivi, aliweka sawa hunitukana mimi safihi kwa kila njia, mimi nikachukia kuwa ni mwenye kumjibu. Sasa kule kutonjibu akazidi usafihi kule kutukana, na akizidi usafihi mimi kazidi utaratibu. Kaudi kama mfano wa udi, zadahu al-ihraqu, unapozidishwa kuchomwa na kuwekwa makaa, tuiba, ule udi huzidi kutoa harufu nzuri. Imamu Shafi kisha akamfahamisha tu kwamba wa ma ana bi'adi mil jawaba, na mimi sikuwa ni mwenye kukosa jawabu. Walakin malil asadi tujibu al-kilaba, vipi kwa simba masimba wajibizane na mambwa? Mwisho kasema hivyo ili kusema hivi ndivyo mambo yalivyo. Kwa hivyo sisi tujitahidini sana katika masala akuweka wazi mambo. Biidhinillahil karim, wenye kuelewa wako. La pili, nasaha al-kidhbu wal-iftira, uongo na kuzusha kwetu sisi lisipatikane. Mwenye kutuzushia jambo tusitefute lolote, japo kuwa hawanayo wao na sisi tukasema huu ni uzushi. Sisi tuwe ni waadilifu hata kwa waovu. Sisi twajua watu wa bid'a ni watu waovu sana katika mujtama, lakini ukweli atakaosimama nao mtu wa bid'a, sisi tutasema kwamba kuwa ni ukweli ikiwa umethubutu kwa misingi ya Qur'ani na hadithi. La uongo tutasema la uongo na la uzushi. Sisi hatutajaribu kuzusha wala kuwasemea wao uongo. Nafasi hii waichukue wao wa kutusemea sisi uongo na kutufanya sisi ni waongo na kubadilisha kila la kubadilisha mpaka aya tukufu za Qur'ani na wazibadilishe. Lakini sisi kwenye aya tukufu za Qur'ani tunasema tuamini ya kwamba tunaweza kuteleza katika hata kutemka, hakuna wasiwasi wote. Mfano kama ile aya bal naqdhifu bil haqqi ala al batil, mimi kwa wepesi wepesi nikasema wa naqdhifu bil haqqi ala al batil. Yoyote awe Shia awe khurafi akisema usawa ni bal naqdhifu bil haqqi ala al batil, nasema naam, usawa ni kweli ni bal naqdhifu bil haqqi, si wa naqdhifu ni katika kutemka kwangu asema wana na sibal. Tumeelewana vizuri sana, kwa sababu lengo letu sisi ni usawa. Na hapo biidhinillah maana hayakuharibika kabisa, maana yako pale pale. Sasa ikiwa sisi cheleza za sabqul lisan kwenye aya, na hili kwa yoyote laweza kumtokea, lakini sawa sawa, hakuna wasiwasi, si waadilifu, hatutaki kugeuza kitabu cha Mwenyezi Mungu. Nataka na kwenu sasa iwe sawa. Jamani, nataka muwe waadilifu ya kwamba
vile tunavyoweka sawa kwele yale mambo ambao niliyataja kwa mfululizo, rudini katika jada tusawab. Rudini ndio ungwana. Ama simameni misimamo sawa ya kwamba la tulivyokita twakita kwamba kwa nini paka sasa tuko katika sawa. Mfano kama sayidi yao mahurafi Jufri alimbandika Mtume sallallahu alayhi wasallam uongo kweli kweli, akaja akazizusha hadithi chungu mzima, akazitaja ziko kwa Bukhari, ziko kwa Muslim, na utafiti wote uliofanywa hakuna hadithi kama hizo, ikawa amembandika Mtume sallallahu alayhi wasallam uongo, hajarudi nyuma mpaka sasa. Na wafuasi wote wa Jufri hawakumkomboa Jufri mpaka sasa. Na wafuasi wote wa Jufri hawakumkomboa Jufri mpaka sasa. Na wafuasi wote wa Jufri hawakumkomboa Jufri mpaka sasa. Na wafuasi wote wa Jufri hawakumkomboa Jufri mpaka sasa. Na wafuasi wote wa Jufri hawakumkomboa Jufri mpaka sasa. Hawakumkomboa Jufri mpaka sasa. Kwa hivyo uko pale pale kwenye makosa. Kama ni mimi hapa hivi sasa, nitoe hadithi yoyote ambayo ni dhaifu kwenye kustadili nayo kwenye mambo, akatoka mtu khurafi akaiona hadithi aliyoitumia Bahero kwenye mimbar ni hadithu dhaifu, fa walladhi rafa'a samaa bila amad, hapa hapa katika mimbar nitasema ile hadithi niliyoitoa mimi ni dhaifu jamani, sahihi nilitolewa na yule mtu adhikiriza kukohoa kwenye giza, lakini juu ya kukohoa kwake kwenye giza na juu ya ukhurafi wake ile hadithi aliipata sahihi, na mimi nashika msimamo wa hadithi sahihi na itupilia mbali hadithi niliyoitoa mbele yenu hali ya kuwa ni hadithi gani, hadithi dhaifu. Kwa nini? Kwa sababu lengo sisi tunataka nini? Tunataka usawa. La tatu katika nasaha kwenye hotuba yetu ya leo, Waislamu wote ni wafahamu ya kwamba ukamilifu ni wa Allah tabaraka wa taala, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Mwanadamu maadamu ni mwanadamu hana ukamilifu, ndipo ukaona mwanadamu aweza kukosea kwa kukusudia. Ni makosa mtu kukosea kwa kukusudia. Kuna kukosea si kwa kukusudia, si makosa kukosea kisampuli hiyo. Ndipo pale kukosea ambao kuitwa hatwa ama ukasahau, kukosea kwa kusahau, ukasahau ukafanya jambo silo ndivyo ni kadhaa, unapopewa tanabuhi, msingi na msimamo wa Muislamu halisi aipenda Qur'ani na Sunna ya Mtume anamuomba Mwenyezi Mungu kusema Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, na sisi twasema hivyo kwa kila tulilokosea, billahi hatukukusudia kukosea, na tunasema Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Na nyinyi mahurafi, sasa hivi mimi sina dakika, mimi nataka nitaje sasa hivi silsilatul ulama waliotunga maulidi, mimi nataka nitaje sasa hivi silsilatul ulama waliotunga maulidi, mimi nataka nitaje sasa hivi silsilatul ulama. Haifanyeni sema tuatubu kwa Allah tabaraka wa taala. Na nyinyi mahurafi, haifanyeni sema tuatubu kwa Allah tabaraka wa taala. Na nyinyi mahurafi, na haya tumesikia mwenyewe Mtume Muhammad asema akthiru dhikrallah hatta yakunu majnun. Haifanyeni sema tuatubu kwa Allah tabaraka wa taala. Na nyinyi mahurafi, na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, tunayefahamu na tunayemjua, yupi tufuate? Asema hakika hawa watu wanapata thawabu kwa juhudi hiyo waliofanya ya kuweka sherehe ya kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haifanyeni sema tuatubu kwa Allah tabaraka wa taala. Na nyinyi mahurafi, Muhammad al-Wahhabi alipoanza vituko vyake na kufanya maneno na mambo ambayo kwamba haingii
akilini kwa wenye akili. Alhamidu Sanaani aliamani alichinja watu, aliiba mwadhina adhine mwadhina adhine kaida walikupenda mtume walikupenda mtume sallallahu alayhi wa sallam kamchinja chinja nyanganya watu mali nyo watu ipara haifanyeni sema tuatubu kwa Allah tabaraka wa taala na nyinyi makhurafi. Haifanyeni sema tuatubu kwa Allah tabaraka wa taala na nyinyi makhurafi. Hadithi ambayo kwamba amesema bi sautihi al-a'la alikuwa kitoka sauti ya juu, warudi waangalie Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Hadithi ambayo kwamba amesema bi sautihi al-a'la alikuwa kitoka sauti ya juu, warudi waangalie Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Sio tu kusema hakuna, hakuna, hakuna. Wajua hadithi zote za Bukhari na Muslim. Haifanyeni sema tuatubu kwa Allah tabaraka wa taala na nyinyi makhurafi. Haifanyeni sema tuatubu kwa Allah tabaraka wa taala na tunawatake ni msamaha nyinyi Waislamu kwa kuwa tumewaangazia mambo ambao ya kuwapotoa nyinyi na mstari wa sawa, na ni kuwapotoa nyinyi na barabara ya sawa. Kwa sababu wa kusema ukamilifu wa Mwenyezi Mungu, na hitimisha kwa mfano kama huu tuingie katika hutba. Mfano, angalia wale makhurafi wawili wa London walolichukulia kwamba kwa hili ni jambo la kufru, hasa kwa kuwa mmoja kati ya dai wa masuni alifanya makosa fulani katika matemko yake na katika kulitemka kwake ibara. Lakini mimi katika nasaha wenzangu wote madai ambao ni wasuni, na kuambia kuwa penye jambo lataka ithibati ya sharia, penye jambo lataka istimbati kamili ya akwalul ulama iliyotegemea na misingi miwili ya Qur'ani na hadithi, ili jambo lithubutu ni sawa si sawa, ni haramu si haramu, ni halali si halali, kita kwenye misingi ya dalili. Asikutoe khurafi, kwa sababu khurafi ni mjanja na khurafi ni mbaranganya wa kupotoa potoa mambo, akapeleka katika vifungu vya hapa temka hivi, hapa temka hivi, ukaisahau aya tukufu ya Qur'ani kwenye kulithibitisha jambo. Ndipo ukaona mpaka leo yalothubutu ni haramu kwao, hazijatoka dalili za misingi ambao sisi tunaitakana masdari tashri'i, masdari mbili, misingi miwili ya kuweka sharia ya Kiislamu kama Al-Qur'an wa Sunna. Tunaona tu kwamba kwa propaganda nyingi hapa ni hivi, hapa ni hivi. Okay, walinkosoa wakaona kwamba kuamfanya makosa, mpaka kwa ujanja. Na siku zote vijana wa Sunna nawaambia, chunga sana katika kualikwa popote kwenye hadhara na watu ambao tayari wao wadanganyifu kwa mtume wao. Na mtu ikiwa tayari ashajitokeza kuwa mdanganyifu kwa mtume wako, kwako wewe shekhe, kwako wewe itakuwa pia ni udanganyifu? Nani asiyejua Sheikh Nasr Khamis kwamba ni mwanamume mkali mwenye msimamo mkali wa kuipenda suna ya mtume sallallahu alaihi wasallam? Nani asiyejua Mombasa hii? Nani hivi asiyejua kwamba kwa Sheikh Nasr Khamis ukienda kukaa kusikiliza darasa lake la tafsiri ya Qur'ani utapokea faida chungu mzima za kujaza kitabu kwa ule ujuzi wake alompa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika somo hili la tafsiri? Nani asiyejua hii? Sheikh Nasr yule limeelekea achi penye hadhara ya Maulidi ende kwa furaha na kwa tabasum na kwa bashasha apewe mike asimame azungumze katika kulishajiisha jambo hilo? Kalla, haliwezekani kabisa. Kwa nini? Kwa misingi yake mikali ya kuipenda sunna, na kutoka kuanza kwake dawa ana vita vikali juu ya kuithibitisha sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Akafanywaje? Kuzungumza tu, na ile ni hishma.
umeitwa katika nikaha, una haki ya kuitikia mwito, kaitikia mwito wa nikaha. Kwenye kufanya kwao walifanya kiujanja na kufanya ile kifitna na kivitimbi vya kikhurafati, wakamkurubisha kiudhahiri kama kumkurubisha kwamba kuwa shekhe huyo, kwa hivyo kwenye hii hadhara wata atupe faida, lakini kumbe walikuwa na maaribun ukhra. Ndipo sema lazima watu wawe chonjo sana kuzungumza, wakawa wanamchukua kisha wakaangazia kwa umma kwamba husi mwanachuoni wenu wa sunna, mbona leo azungumza kwenye hadhara ya Maulidi? Kala, Sheikh Nasr hakuwa na msimamo huo. Msimamo wake alitaka kuwapa nyinyi faida, musojua faida nyingi za dini hii, mulojua tu michezo mingi, hata katika masala ya ibada mwataka kutia michezo. Lakini wakawaangazia kwamba kuwa Sheikh Nasr amesimama akazungumza kwenye hadhara ya Maulidi. Lidhalika kueni na hadhari, musione pahala mumealikwa kuna kula, kuna masufuria yamefinikwa, basi wewe akili ikaweko kwenye watani itikie mwito kwa sababu ya kule kula. Kuna watu wana malengo ya kutaka kuivunja hii dawa. Ndivyo jinsi walivyomfanya Salim Khatib, ndivyo walonchukua katika harusi ambao yeye mwenyewe hakujua mipango gani ya siri ya kifitina iliyopangwa. Nilialika harusi yenu masufi, nilipokuja mkanirai mimi nicheze, nikakataa kucheza. Watu walipotoka, walipomalizika, mimi nilisimama kucheza kwa sababu najua ni kwa harusini, na kuteza hiyo ndio teza mimi, sikuteza kwanza kuwa ni dini. Nyinyi mwenge barabarani mwakatabi uno mkidai kuwa ni dini. Mushtoib, habib, si nzuri, ni habithi shekhe. Mimi sikuteza ni dini. Na masufi ni kazi yao kubadilisha mambo. Kama walivyomchukua Sheikh Nasr wakambadilishia kuwa amesoma Maulidi na huko wamemwalika harusi, leo mimi wamenialika harusi kisha wamenibadilishia kuwa. Lakini uzuri wa mtu kuwa na misingi ya sunna ni hii, hata akafanya makosa kwa kukusudia, ujana ukaja ukantawala, hata mtu akawa ni msomi, mara shetani akamuingilia kati akijikuta ufanya mambo yasiyokuwa, uhodari na uzuri na usawa ni kule kutanabahi. Ukitanabahi, ai subhanallah, mbona mimi nimeteleza, kisha bila kuona haya lile nililolifanya ngalifanya kwa shetani kunitawala, lakini billahi sithubutu kulichangaza kwamba kuwa ni dini. Hii ndio misingi ya sunna. Jamani, vile mulivoniona kifanya sio dini, lakini ilikuwa kitimbi cha makhurafi. Juu ya yote hayo, si dini, wa abrau ila Allah tabaraka wa taala, najitakasa na Mwenyezi Mungu kwa kitendo kama kile, wala kabisa sitarudia tena. Ndivyo mambo yanavyotakiwa, ndio msimamo wa kisunna. Tumeelewana vizuri sana mpaka hapo. Kwa hivyo likafanywa hilo. Hii nikuelekeza kwamba kuwa hawa wana vitimbi vya hali ya juu. La mwisho ni kule kujigamba. Mimi nasema kwamba kwa al-kamalu lillah, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu. Tukujigamba, mwangalie huyu amesoma Sudani, ametaharaji jamii ya Sudani, msikilize anavyotemka hapo. Hiyo kaletwa akatemka, okay, akatemka makosa, amesomea Sudani hivyo, sikiliza anavyotemka, ndivyo akatemka hivyo. Lakini yote mimi nasema Sheikh Salim ya kwamba hata kama ulivotemka makosa, lakini kutemka kwako makosa ndio dalili ya kujuzu wao kusujudia makaburi. Ndio dalili ya kujuzu kwao kuingia mabarabarani kufanya yale mpaka miji ya kimagharibi. Ndio dalili ya wao kufanya bado. Sasa hamujatoa dalili, hizo si dalili, si dalili. Hata afanye makosa katika kutemka kwake, afanye kila la kufanya, ni ubinadamu na lugha hii si lugha yake wala si lugha ya yoyote,
ni watu kujitahidi pale kwenye kupata, wakapata pengine wakati. Tumekwenda kuona madoktor kana kina Dr. Muhammad Hassan, nani asiyejua kwamba kuwa katika ufasaha wa lugha ya Kiarabu nani anayemweza Misri? Waulizeni wanavioni wetu walioko nchini hapa kwenye ufasaha wa lugha ya Kiarabu na uhodari wa taabiri ya Kiarabu, wallahi wa Misri ni namba 1 katika dunia. Lakini sikilizeni katika kaseti zao, utakuta mara mtu ameteleza huko katika kutemka, akatemka akaja akateleza kwenye ibara ya lugha, ndugu yangu, hata ukimwambia mtoto wa fasul khamis ataweza kukuchatulia hapa. Kwa hivyo nitatangaza katika mimbar kusema Dr. Muhammad Hassan Mwangale anajua hilo, yule hajui hata kuzungumza kadhaa. Leteni dalili kuhusu maovu mnayoyatenda, murudi kwa Mwenyezi Mungu kuhusu uovu mlotendea walimwengu, msimame mulete ubainifu wa Qur'ani baada ya upotofu mlotangaza. Hapo Mwenyezi Mungu atawasamehe na umma ta Muhammad upate barabara ya sawa kutoka kwenye ndimi zenu ya kuyarudi makosa mlioyatenda wenyewe, ikiwa kama sisi tuko tayari kurudi makosa tuliyoyatenda si kwa kukusudia na hayajaharibu dalili mpaka sasa. Lakini kwa kuwa Mungu ni hakimu wa haki, hao hao walochangaza kwa kuweka mpaka katika mtandao ilionekane huyu shekhe aliyotaharaji Sudani ameaibika na amefanya makosa katika Uislamu huu kwa kukosea baadhi ya ibara fulani, subhanallah, ikarudi. Kisha iliporudi, ilirudi kwenye hizo hizo aya tukufu za Qur'an, kwenye aya ambayo tuweza kusema hata si kwa kuwa nkucheleza kibinadamu, nkutojua billahi, kutojua. Maana hapa katika kila Ijumaa mwenye kuswalisha akisoma ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati, hata wasikilizaji wamehifadhi aya hii. فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Ndivyo aya inavyosema. Akasimama alonkosoa Salimu, ni mtu aliosoma Sudani huyo? Jamii gani aliosoma hii? Mwenyezi Mungu asema fa idha qudiyat as-salati fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Ni aya ndoa hiyo, si aya Qur'ani tukufu iliyoko katika msahafu. Mwenyezi Mungu asema fa idha qudiyat as-salati fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Hakuna aya hiyo katika Qur'an. Kisha wa pili akapatiwa pasi mwingine. Ndivyo hawajui Qur'ani mawahabi. Aya hii hawaioni katika Qur'ani, ndugu yangu. Al-kamalu lillahi. Ukamilifu ni wa nani ndugu? Hawaioni aya hii katika Qur'ani? Haituonyeshe. Aya nyingine ile inasema fa idha qudiyat as-salatu fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan, hawajaiona sijui. Soma kitajuidi, usichie pozi. Wewe utia pozi katika huko kunena ndiko ukakosea. Aya nyingine ile inasema fa idha qudiyat as-salatu fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan, hawajaiona sijui. Kwa hivyo tukwambia hakuna aya hiyo. Hakuna aya hiyo. Hiyo ni aya ikiwa umeweka gati kwenye tavu la kulia na huku umeshika steering kwa mkono mmoja kwenye barabara ya Kiembe nilikoni. Mwenyezi Mungu asema fa idha qudiyat as-salati fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Ukitaka aya fadhkurullaha qiyaman wa qu'uda, ni inna fi khalqi as-samawati wal ard. Inna fi khalqi as-samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina 'adhaban nar. Alaysa kadhalika ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Hii ndio aya ya qiyaman wa qu'uda. Wewe ulipokosa, ilipopigwa pasi kwa mwingine, hakuliangalia lango vile vile. Aya nyingine ile inasema fa idha qudiyat as-salatu fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan, hawajaiona sijui.
akakosa hivyo hivyo. Kwa hivyo tunawaambia ndiyo mwanadamu alivyo, na hii ni lugha ya watu na hii ni lugha tul Qur'an. Ukikosea basi hapa nimekosea, na mwenzako akikosea sema kwamba kwa mwanadamu. Usichangaze ulimwengu mzima wajua Qur'ani, mawahabi mawahabi hawajui Qur'ani, ukaenda hiyo hiyo kwenye Qur'ani ukafanya ukakosea. Lugha mliyoitawala kwenye mafikra yenu mkaenda mkakosea hivyo hivyo. Na mpaka sasa sio kwamba kuwa hatujaketi chini kutaka kuambia kwenye kaseti zenu namba moja mpaka makosa yenu mmoja mmoja, kwa sababu silo lengo. Lengo kwanza tuataka umma ujue dalili kwa munaoyadai kupitia kwa Qur'ani na hadithi. Lakini ikiwa masala kuwekeana kikao kuokotana katika hafawati zile, ukitemka hapo umetemka mpaka subhanallah, hata hamutakuwa na uso katika ni. Lidhalika ayuha shabab, ahli sunna wal jamaa, makinikeni katika usawa, hata musibabaishwe na matukano yaliyomo katika makaseti. Kwa sababu ukitukana sana kwa mtu aliyotegemea dalili, billahi zile dalili ndizo huja Allah tabaraka wa taala kisha hukutolea mwenye kukujibu, kwa sababu dunia ni hihi. Niliwahi kuwapigia mfano, utatukana utatukana utatukana, tuhuma ni mbovu, huna dalili, hatimaye Allah tabaraka wa taala atakutolea ya kukutolea. Sitaki kwenda nno huko, sio tukaruka kwenye haya tulionao. Hizi ni nasaha tu, lakini tunasema ya kwamba regesheni mambo katika usawa wa khurafi wote. Baada dhalika mufanye toba, baada dhalika mufanye ile bayani tuliigusa katika Ijumaa iliyopita. Wajibu wa wenye madaraka katika da'wa. Wenye madaraka wana nafasi kubwa sana kuleta mchango kwenye da'wa hii, na isiwe wenye vyeo itakuwa ndio kuitumia nafasi ya cheo chake katika kuivunda hii da'wa. Wako walotangulia katika watawala walokuwa na nguvu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa nguvu katika kulisimamia gurudumu la da'wa, billahi mambo ya kafana. Na hapa hatuna tutakayemkumbuka isipokuwa yule alosimama kujadidisha yaloharibiwa katika dini hii, Muhammad bin Abdul Wahhab, ambaye ni adui wa kila khurafi na kila khurafi, kila mtu wa bid'a, kila mshia. Likitajwa jina la Muhammad Abdul Wahhab utamuona mtu uso wake tu umebadilika. Kwa sababu gani? Aqalaq nafsiyan zilizomo ndani ya kifua chake kuhusu Muhammad Abdul Wahhab. Muhammad Abdul Wahhab Mwenyezi Mungu alimbariki. Baraka aloipata Muhammad Abdul Wahhab kwenye da'wa hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, angakashifiwa na wenye kukashifiwa, na Mungu ndiye atakayenilipia biidhnillahil karim, ni kwa kuwa alipewa nguvu na Muhammad ibn Saudi. Ndio kikawa hiki nkidonda kwa makhurafi ya kwamba utawala wa Saudi Arabia ndio utawala wa kiwahabi wa kuharibu dini katika dunia. Hawajaijua tarehe, na billahi kana hamuitaki Qur'ani, kana hamutaki hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hamuwafuati wale walokwenda kufanya makazi Masudia. Kila alokwenda kufanya kazi Saudia mfuateni, usende kumuuliza nshahara apewao, wala usende kumuuliza anavocheswa. Nenda kamuulize janibuddin, upande wa dini vipi. Naye alokwenda kufanya kazi Saudia yoyote hivi sasa ambao tunao hapa, mtu awe mtu wa bid'a au mtu wa sunna, awe na insafi, awaambie mabarobaro, la shekhe, tusemeni ya ukweli, wale watu wako walopotea, lakini waloamua kushika msimamo wa dini, mvana dini wa kikweli kweli, waseme msimamo wa haki kama sasa. Haya lakini hayasemwi, ndipo ukaona yale maovu ya chende wao wafanyikazi na watu ambao pengine hata hawana dini, jamaa huitukua ni huja kuifanya ndio Saudi Arabia. Watu washika Saudi tu, hata kufunga ufunga kwa Saudi, hawajui wasuudi wanavyofanya watu. Wasuudi wafanya wewe mpaka kutoka Kenya kwenda Saudi, maana yake ni kushindwa vile ulivyofanywa Kenya, ndio ukakimbia ukaenda wapi? Saudi. Ulikula mbati kulikweli Kenya sha. Uligandamizwa kulikweli.
kwa kila nyanda, mpaka wewe mwenyewe muwati ni mwananchi wa Kenya ukaona habari, mimi ni afadhali ni yate nchi yangu, ni yate wazazi wangu nende Saudi Arabia. Kwa hivyo uliata macheso kwenu, ukenda ukatefuta macheso kwa watu. Mbona sasa usema Saudia tu, lakini sisi hatutaki kushindana kihuko, waangalie venye dini. Watu wote katika kipembe tofauti tofauti wanasema daula ya Saudi Arabia mpaka kuita daula tu tauhid. Kwa nini? Kwa wingi wanavyoni wanaoipenda tauhid. Na billahi, jaribu wewe ufanye jambo kinyume na akida kwenye nchi ya Saudi Arabia, upatikane na barobaro tu wa Kiislamu mwenye haraka, uangalie utatoboa wewe. Funga hirizi yako kisha ufanye tawafu pale ushikwe, uangalie kama kupigwa makasi ya kukatwa hirizi haitotanganya na tumbo lako. Shekhe, tuna mzee wetu shekhe hapa ananitazama, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Billahi muulizeni, takuwa sikufanya makosa. Kwanza mbabangu na ni babu yangu, hata kinitaja mbele ya hadhara, yeye mwenyewe ni mtu mwana harakati wa suna, yule pale mzee Badi. Mumemuona kwa uzuri mzee Badi yule. Haya, niangalia ni mimi sasa. Msemu kambabaisha babaisha. Karatasi alionionyesha hivi sasa nimemwambia nitafutie tena. Billahi ni jamaa mmoja ambaye alikwenda kushika madawa tu ya kienyeji yenyewe. Madawa ambayo hata si haramu Sheikh. Pilipili manga hizi nini tahfash hizi za kihindi hindi. Mwenyewe alienda kule ikiwa kutatokea matatizo wa matumbo nani afanye nini awasaidie. Lakini sasa tabu alikuwa amefungia ile mikebe ya dawa kwenye rumu yake, hajulikani na mtu, anajulikani ni yeye mwenyewe. Akapelekewa mikono mzee. Pelekewa mikono wale hawakujua kwamba kwa hivi mvitu nyinyi hapana. Na akashindwa sasa kujitetea kujieleza kwamba kwa la si katika mambo ya ushirikina jamani. Hii ni katika mambo ya kitabibu tini. Ah hapana. Toa dalili ya kisasa. Ah hapana. Mbona umefunga katika vikaratasi, katika vitambani? Hapa hii ni tika. Una habari? Hii ni shaka sasa. Aliwekwa kwa ndege akarudishwa. Akawekwa nenda zako Kenya na iliki zako na ndalasini na nenda Kenya huko. Manake hapa sisi tuogopa masala ya shirki. Tumeelewana vizuri mpaka sasa? Sasa ili Muhammad ibn Saud kumtilia nguvu Muhammad Abdul Wahhab ndiyo imekuwa ni kidonda kwa makhurafi wote. Lakini tunasema pana kuwajibika kwa watawala kwa upande wa dawa, na mtawala akiwajibika kwa upande wa dawa, dawa inasonga mbele. Kana ambavyo tajiri akiwajibika kwa upande wa dawa, dawa itasonga mbele, ambapo matajiri pia tutaeleza juma inayokuja doria yao inavyotakiwa katika dawa, ni kuivunda dawa ya sunna ama ni kuitilia nguvu dawa ya sunna. Muhammad ibn Saud rahimahullah akampa nguvu Muhammad ibn Abdul Wahhab, wakafanya hii kazi ya kuondosha shirki zote. Sasa kidonda kikubwa jamanini na tutakikariri sana, yani uovu wa Muhammad Abdul Wahhab kwa hawa jamaa ni kule kupewa nguvu na serikali ya Saudia. Songa mbele kwa kumalizana na uchafu wa ushirikina ulioko katika jazira, ili isimame ibada ya tauhidi ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu mmoja. La kufanya la kwanza, haa makaburi yote ambayo yamejengewa, yamepigiwa vibanda na mabamba, na kupigwa mabrashi na kuchorwa chorwa, yote kwanza haya yafekwe kwa mujibu wa hadithi ya Abil Hayyaj Asadi. Alipousiwa Ali kaburi lolote lisawazishe, Muhammad ibn Saud akamwambia Muhammad Abdul Wahhab, songa mbele na kikosi kiko nyuma, na afanye mchezo, tapambana na serikali. Ndipo kukawa na nguvu, wakenda wakatandikwa makhurafi, yakavundwa makaburi yao, ndio akatatavanyika kila mmoja, mwenye kukimbilia Yemen, mwenye kukimbilia kila sehemu, ndio uadui ukakita hapo. Shekhe, si masala ya Muhammad Abdul Wahhab kuwa ni mtu mvundifu wa dini, hata vijana wa kikhurafati billahi hawajaisoma tarehe sahihi ya Muhammad Abdul Wahhab. Ndipo ukaona kwamba kwa watu wanaenda kupiga vitunu kama walopigwa sindano ya punda. Muhammad Abdul Wahhab alipoanza vichuko vyake na kufanya maneno na mambo ambayo kwamba haingii akilini kwa wenye akili.
الأمير الصنعاني اليماني فهمنا وجا كان تاج محمد عبد الوهاب كان تكان شسمة unani mbona umepiga umepiga ukelele wa kisampuli hiyo Muhammad Abdul Wahhab alinyoacha vipara Muhammad Abdul Wahhab mwadhini anaadhini kachinja kachinda alichinja watu aliiba mwadhini anaadhini mlo kwadhini kaida walikumbela mtume walikumbela mtume mtume sallallahu alaihi wasallam kamchinja Tinda wewe nini wewe Sheikh Soma tarehe ya Muhammad Abdul Wahhab Muhammad Abdul Wahhab hakunchinja mtu kama ataka kutindwa atatindwa sasa na wenye kutinda watu tele hivi sasa ulimwenguni khalifu tu maadili yale yanayotakiwa Muhammad Abdul Wahhab kanchinja nani Muhammad Abdul Wahhab mtu adhini hayya ala salah hayya ala alfala anshika mchinje huu mtu namna gani Sheikh Huu mtu ni nzima au Muhammad Abdul Wahhab ashika nyoa watu vipara hata kama alinyoa watu vipara walokubali kunyoa vipara pia kunyoa kipara si katika sunna ya mtume lakini lilitokea hilo ni zile chuki na uadui ambao unajengwa kwa mahurafi wakubwa wakubwa kuwajenga vijana ili wakiinukia wainukie kwamba kwa Muhammad Abdul Wahhab ni mtu muovu kabisa lakini alifanya katika uhai wake Mwenyezi Mungu amrahamu na yote aliyoyafanya ayaweke katika mizani ya wema wake siku ya kiyama na tunawataka mziji khurafi zote na makhurafi wote kwa jumla waisome tarehe halisi ya Muhammad Abdul Wahhab Muhammad ibn Suudi alimpa nguvu na mtawala wa Kiislamu ataka atoe nguvu katika dawa ili ile dawa isonge mbele lakini sio kama watawala wengine watawala wengine tayari wao ni ngome imetegemewa la kuivunda dawa kwa sababu gani kwa sababu pana mambo ambayo yatawaingia wao pana mambo ambayo yatawasahihisha wao kwa hivyo yale ambayo ya kuwasahihisha wao wao huwa hawaridhiki nao kwa sababu huanku ni kuangushi ile ambayo utawala. Tawapa mfano kufunga hutuba yetu. Hakuna katika Uislamu nadharia ya ufalume katika utawala. Kwa maana huu ni mfalme akiondoka huyu ashike huyu ndugu yake kwa kuna mlolongo wa wafalme. Kwa hivyo huu utawala wa Saudi Arabia ulioko kama wa Kuwait na dola yoyote ya Kiarabu hizi haziko katika nadharia ya Uislamu. Uislamu utawala ni ridhaa ya watu. Watu ikiwa kuna wale ahlul hilu wal aqd wazungumze fulani afaa sisi tusimamishe fulani afaa kushika utawala kuongoza maadili ya Kiislamu. Basi wale walocheguliwa wale kutoka na wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallam wao wanchegue mtu ama wao waachie raia wamchegue wanaompenda masala kushi lakini hati masala akitoka huyu ni ami akitoka ami huyu ni ami lolongo hata mwenye tamaa kutaka sema na mimi nitakuwa mtawala wa Saudia pengine mpaka jua kutoka mashariki kutoka magharibi halipatikani hilo si Uislamu je wakitoka vijana wa Kiislamu kutaka kuondosha sira hii wafikiri kwamba kwa jambo rahisi watakubalika hawakubaliki utawala lazima utatumia nguvu zake kwa sababu pana mambo mengi watayakosa kulingamana na kule kutawala kwake kifalme kitawala kwao kifalme ndipo kijana atakayesema kwamba kwa utawala wa kifalme uondoke risasi ama atafungwa mwanachuoni yoyote akatoa muhadhara wote wa kulenga utawala uondoke ije ile ile manhaji inayotakiwa mtume sallallahu alaihi wasallam utasahauliwa ndani ndipo ukoona pana wanazuoni chungu nzima wamefungwa kwa sababu utawala ulitumika sivyo yako katika hizo nchi je tumesema ya kwamba kwa Saudi Arabia iko sawa kwa simamo huu na nyinyi makhurafi mwachangaza kwamba kwa sisi kufuata Saudi tu hapana hawako sawa wanalinda utawala wao Usawa ni vipi? Usawa achieni raia wenyewe.
wachegue nani ambao sisi tumuona kwamba kuwafaa kwetu sisi masala kuishi. Ndipo sasa hapa mtawala aweza kutumia mpaka wanavyoona. Bwana wakaliwaza wanazuoni fulani, ni lazima sisi sasa muunde manhaji hapo, muifanye kwamba kuwa ni manhaji kali sana, lakini hapa muwe mtaangalia makosa tu ya watu wanaojidai kwamba kuwa watu wa sunna. Angalieni yale makosa yao tu. Basi ndio hili fujo ambalo liko, ambao hata katika wasuni kuna kikundi cha kuangalia makosa tu, makosa yanayofanywa na mtu mwenzake alosunna, basi kisha antoe katika manhaji ya sunna. Nini ile siasa iliyoundwa Saudia kwa lengo la kuhami ule utawala wa kifalme usiondoke uendelee hivyo hivyo? Ni sawa, twasema si sawa. Sisi mtuicho mawahabi wasuudi wenyewe katika masala ya mwezi, na haya tutayazungumza siku za usoni na tushayazungumza kwa ufafanuzi sana. Billahi msimamo wao ni kila mtu afunge kwa mwezi wake. Hata ukiangalia karari za majma'ul fiqh al-islami, wao wanataka kwamba kwa kila mtu afuate mwezi wake, isipokuwa mmoja mmoja katika wanavyoona, lakini wengi ni hivyo. Lakini sisi tunasemaje? Sisi tunaangalia kwamba kwa misimamo ni miwili, na pana wanavyoni walotegemewa kina Sheikh al-Islam Ahmad ibn Taymiyyah, ambao wametegemewa pia na wasuudi, ambao wamekwenda kwa ara wakategemea dalili kati ya mwezi popote na mtu kila mtu mwezi wake, wakaona kaulul jumhur na kauli yenye nguvu ni mtu kufuata mwezi wa popote. Tumewahalifu sisi wasuudi. Wasuudi kuna wakati mmoja walifanya makosa fulani katika masala ya kufunga. Sisi huku hatukufuata wasuudi wa khurafie. Lengo letu sisi ni kufuata usawa, hatufuati watu. Mfuata watu ni nyinyi, na mfuata watu ni nyinyi kufuata mashehe na wanavyoni kwenye kupacha na kukosa. Sisi hufuata hata wanavyoni kwenye kupacha tu, kwenye kukosa waambia hapa wamekosa, wala si la kukosa, kwa sababu tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kujitahidi akapata thawabu mbili na mwenye kujitahidi akakosa ana thawabu moja. Ndipo tukasema Imamu Shafi, Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa, Imamu Ahmad akikosea katika masala, akiwa mbali na Qur'ani, akiwa mbali na hadithi, tunaacha neno lake, tunashika hadithi na hatukuwakashifu kabisa, si kama wanaosema jamaa hawataki neno la Shafi, hawataki neno la Imamu Maliki. Kisha leo wao wakiona kwamba kuwa amebanika, wakiona kwamba kuwa amebanika kidalili wao, basi wao ndio hurudi kwa wenye wanavyoni. Kaida ya hawa jamaa wakiwa wamebanika sehemu, basi huzengea njia ya kutaka kutoka. Kila siku mwasikia katika khutba zao wasema, sisi tutaka hadithi ya Mtume na aya ya Mwenyezi Mungu. Ukiwaambia ya Mshafi anasema kadha, hawataki cha Shafi, hawataki cha chochote, wao ni hadithi ya Mtume na aya ya Mwenyezi Mungu, na kudai kwa sisi Ahli Sunna bana, hataki maana kina Shafi wala kina Hambali. Hataki maana kina Shafi wala kina Hambali. Hataki maana kina Shafi wala kina Hambali. Sheikh, Qur'ani tuambia kwamba kuwa atii'u Allah wa atii'u Rasul wa ulil amri minkum. Na ulil amri, moja katika riwaya ya Ahmad ni al-ulama, na al-ulama hawafuati kwenye kumkosea Mungu na Mtume, hufuatwa kwenye kumpacha Mungu na Mtume. Ndipo mwanachuoni yoyote akikosa, sisi usema hapa amekosa kwa kuwa ameikosea dalili. Akirudi kwenye dalili, wanachuoni wake uko pale pale. Huu ndio msimamo wetu mahurafu. Kwa hivyo narudia tena kuambia, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu. Mwanadamu hana ukamilifu. Mulitaka kumwaibisha mwenzenu Sheikh Salim, kumfanya ati hakusoma jamia kwa makosa mulioyaangazia mpaka kwa internet. Makosa yale ambayo nyinyi mwaona ndio pale, kisha mtu ajasiri bwana kusema lugha sihihi, mbona wao hatutoi sisi makosa katika lugha? Mbona nyinyi mtutoi sisi makosa? Au kitabu tunavyosoma sisi vipi? Ni hivyo hivyo tu Sheikh. Lugha ya Kiarabu ni hii hii. Mbona mnyamtutoi sisi makosa?
mbona hatutoi wao makosa katika lugha? Subhanallah. Inna aktsariyatal muslimina, ukaja ukaisoma inna aktsariyatil muslimina ni makosa. Inna aktsariyatil muslimina, inna aktsariyatil muslimina, inna aktsariyatil muslimina. Inna ni harfu nasb na taukid, aktsariyata ni ismu inna. Mwenyezi Mungu amekurudhi, umetolewa makosa katika lugha. Qur'ani si hihi, Qur'ani ni hihi twajua. Mbona sisi tukisoma usoma sawa sawa, ni hizo kina kiyama wa kumuda mkazipeleka mutakapo, ntamu yenu, ntamu yenu, ntamu yenu. Aljazaa min jinsi al-amal, tamu yenu. Kule kujifanya kwamba kuwa hamukosei, mumejitoa kwamba kuwa si wanadamu, mwanadamu. Ikhwatal iman, mtawala anadoria kubwa katika kupeleka mbele dawa, watawala wasiwe sababu ya kuivunda dawa. Tutaangalia kwa upande wa venye pesa sasa, na hapo ndipo penye kazi, kwa sababu uhurafi wote watiliwa nguvu na pesa za kina fulani. Ndipo ukaona kwamba kwa hata ukikataa sitaki kwenda mulidini, utapewa bahasha kana kuambia nenda kapige kura bwana, nenda kapige kura. Eh bwana, mimi sitaki kupiga kura. Shika alifu hizi. Ukipewa alifu sasa we, umetoka huna budi ni kuiheshimu ile alifu. Ndivyo siku hizi watu kwenda mulidini. Ah bwana, tena tumechoka sisi na mulidi yenu, hatuyataki tena. Ah bwana, lakini chakula kiko. Eh nyinyi upanga kula tu chakula na 500 juu. Basi mutakunda kutefuta sasa, mupike na alifu juu. Lakini asije mchukula biidhinillahi lkarim. Maadamu si sawa, na maadamu lachiliwa nguvu na pondo na matajiri, badala ya kutumia hizi pesa kulijenga taifa la Kiislamu, watumia pesa zao katika kuivunda suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutaangalia nususi za kisharia Ijumaa inaokuja. Mungu na Mtume kasema nini kuhusu matajiri? Alopewa pesa akazitumia kuzivunda dini, Mungu huzifanya vipi pesa hizo? Billahi tutazungumza wazi wazi. Na wenye chuki na sisi, wenye wakatembee kwenye matajiri yote, wakasema yoyote akija kutaka msaada hata ibilisi mpeni, isipokuwa bahero akija kutaka msaada musimpe. Sawa, sitaki. Na kama ilikuwa anataka misaada ya matajiri, msikiti wa Bakarani ungekuwa kama Kudus hivi sasa. Kuna sehemu ile hututesa roho zetu mpaka sasa, nafasi kubwa hatujapata tadaruku. Kukizungumzwa ati kuna mmoja khurafi mmoja alikuja hapa anambia ustaz, wallahi na kuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, kuna mtu tayari ataka kujenga msikiti. Kamwambia sawa, lakini kuna sharti moja. Kamwambia bismillah, msikiti umechukua masharti katika kujengwa? Nishanjua alipo. Akanambia naiona hii nafasi nzuri ya kuweka masufuri ya pilau. Ala, kwa hivyo japo kwa siku moja tu sisi tutie tayari msikitini, tusome tu maulidi, kisha tufungue msikiti, tuwape ufunguo wenu, basi msipige tena maulidi maisha yenu. Hiyo hicho kipindi kimoja tukiwaruhusu, tutaketika tena katika dunia hii, tutakuwa na umakinifu wa kuketi na ubaki hivi hivi. Huu msikiti ulibaki kidogo nno shekhe, miaka ngia miaka toka, ukitungia kwenye dirisha hakuna jambo lingine, migomba tu, migomba mingi tu kama Uganda. Mungu akaleta nusra yake. Sasa tatizo kubwa la makhurafi ni kwa nini ndosi aliojenga msikiti huu kisha siweke ulazima wa kufanywa yatakayo? Billahi alaikum sina fasi, laysa al-amru sahlan kama tatasawwarun. Hili jambo si rahisi. Hata kama khurafi hivi sasa aje khurafi aseme kwamba kwa hisani zenu shikeni akida yenu, mimi nitaumaliza hapa, na ikawa nia yake waache tu wakubali tuwamalizie, kisha tutayatia maulidi hapa kwa sababu pesa nilotoa mimi, subutu, ng'ombe wa karamu itakuwa kitwa chako. Sio kwamba utatoa kisha useme kwamba nimetoa pesa kwa hivyo nitafanya kuivunda suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapana. Hakujengwi misikiti kwa ajili ya kuvunda sunna. Innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi. Alaysa kadhalik? Khalas. Wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika yakunu minal muhtadin. Sikujengwa misikiti kisha ukaonesha ubopari,
mimi niliutolea pesa ule. Kwa hivyo ni lazima kufanywe ndani yake yale ambayo ataniruhusu mimi sahau kabisa. Na ikiwa lengo la kukubali misikiti ipate nafasi kwa kukubali pesa za mashia, pesa za mijicho ya khurafi, kisha huku kuje kufanywa mambo mengine, msikiti ubaki hivyo hivyo. Bora tu mtu apate nafasi ya kumsujudia Mola wake ikhlasan lillah, na ile swala yake iwe ni yenye kukubaliwa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe misimamo katika dini. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiru innahu wal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illallah waliyus salihin wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa yaqul يا ايها الذين امنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. kitu kimoja tu tuswali. Kuna hawa watu wanaoitwa ahlul badri, pana na vitabu hivi sasa ambavyo hivyo vitabu viko zamani, lakini sasa imekuwa kila kitu biashara. Mtu atakuja achukue karatasi aandike dua. Dua yenyewe haina asili, haina msingi katika sunna. Pengine ndani yake ni ushiriki na ntupu. Kana ile as-salatu an-nariya. As-salatu an-nariya, hii ni dua ndani yake pana shirki chungu mzima. Kwa hivyo nataka watu hizi salatu an-nariya kurasa zao wazipasue. Na useme hiyo sasa salatu an-nariya. Ukisoma mambo huwa mazuri. Chochote unachoitakidi hata kama cha shetani, ukikifanya kwa itikadi yako utakuwa mazuri. Wazayana lahumu shaitanu amalahum fasaddahum ani sabil. Shetani amewapambia, na pambo la shetani huonekana nzuri kuliko pambo la Mungu. Zikaandikwa dua feki chungu mzima, zikawahuzwa shilingi kumi, shilingi nini. Tunasema kwamba kuelewa biashara, na biashara ile ni biashara ya kumvunda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena watahadhari sana, hususa kina mama katika kila mujtamaat, kwenda wakaganyiwa vikaratasi vimeandikwa dua sampuli, kisha wakauziwa shilingi kumi. Basi wakazichukua, baada ya kuzichukua hata kuzisoma pia wasisoma, kwa sababu hawazijui ziko vipi. Pana dua ngapi ambazo zimethubutu? Pana vitabu vingapi vilivyo ambao vimekusanywa dua sahihi ziko katika maduka? Mbona Waislamu hawazichukui? Waislamu pana dua ambazo wanatakiwa wazihifadhi, billahi hawakuzihifadhi. Ndipo kuna wengi katika Waislamu mashetani kwenda tu kupanda mashetani. Majumba ya Kiislamu saa zote kulepuka. Ni hawana kinga shekhe. Ni maneno tu marefu. Na mtu pengine akilepuka haraka, sasa utefutwa na zoni, ndo ni musome. Wewe si sahibul Qur'an. Wewe si mtu wa Qur'ani. Ni kwa kuwa katika ile nyumba yako wewe hukuipa mazoea ya Qur'ani. Na hakika hapa ni wengi wetu ambao akashika jinzi yake, sio tunaoipenda hiyo misurali. Hujui wewe kusema nsemeje kwa mujibu wa suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nikilivaji suruali kama hili au nguo hii. Kuna suna, ukiingia nyumbani ufanyeje, ukitoka nyumbani ufanyeje, ukipanda gari ufanyeje, hata madereva. Kwa hivyo mkipanda gari kuna duo somwa shekhe. Ni msiangalie tu kwamba kuarabu tatambui ko wapi. Mkawa nyinyi mkiingia katika gari huangalia kwamba kwa yani semaje, miraa iko wapi? Pana dua. Au hamuoni hii miji accident mnaoifanya nyinyi? Fanya miji accident kwa sababu hamuna dua, mna handasa nyingi. Lakini kama hata driver wa Kiislamu hivi sasa, heshima yake kubwa huko katika steering, akiruka bumps pale huadhiniwa, atafanyaje? Zile nyimbo atafanyaje? Aji hapo ya nswahaba ile tepu yake fanya nini? Akipunguza sauti nswahaba hapo nini achuishi msikiti? Ncheche wa kueni na takwa. Ncheni Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hakuna dua ambazo zimehifadhiwa. Ndio sasa hizi na vitabu vijihal badr. Nasikitika kwamba kuwa Waislamu wengi wameokotwa na hawa ahlul badr.
Ahlul Badr wajueni majina yao. Nani wangapi ambao wanajua Ahlul Badr majina yao? Wale ambao wanaitwa Badriyun, nani na nani na nani na nani na nani mpaka mwisho? Hakuna. Ukitaja wawili watatu kuisha. Taja timu yako hivi sasa kuanzia player wote 12 ama nini? Wataje. Utawataja na kuteka fulani, kadha kadha, fulani. Utaje na namba zao na kucheza kwa hivi sasa shetani huyo atafanya nini? Ahlul Badri Sheikh watu walokufa katika vita vya Badru hawadhuru wala hawanufaishi. Subhanallah. Watu wakadanganyika Sheikh. Ati mtu akikosa jambo au akipatikana na maafa yote huita mashekhe fulani. Na huki kwa tayari ashawapikia kijojo. Wakisha kutaja wale nini? Ahlul Badri hawadhuru wala hawanufaishi. Wewe kama Muislamu mzee wa Kiislamu ama barobaro wa Kiislamu ukisibiwa na jambo lolote sema hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunar rabbu min al-ibad, hasbunal khaliq min al-makhluq, hasbunar raziq min al-marzuq, hasbunal ladhi huwa hasbuna, hasbunal ladhi biyadihi malakutu kulli shay wa huwa yujiru wa la yujaru alayh, hasbunallahu wa kafa, sami'allahu liman da'a wa laysa wara'allahi marma, hasbunallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkalna wa huwa rabbul arshil azim. Sema hivyo kama ni mtu wa tauhidi. Usende ukasema kwa kumuimba Abdul Qadir al-Jilani na huku uimba na huku ngoja sufuria la uji likichokocha unwe. Ahlul Badri la yadhurun wala yanfa'un ikhwata al-iman. Tauhidi iko wapi? Chomeni hivi vitabu. Na as-salatu an-nariya pia msisome. Na wanawake sana wamehifadhishwa ya salatu an-nari. Kwanza dua ya utofu Sheikh, waambi wasoma mara 1000 Sheikh. Usome salatu an-nariya mara 1000, ukipacha mara 50 mpovu tu kusuka. Ushakaukwa na mache Sheikh. Dua gani hizo za utofu waambi wasoma mara 1000 mara 100,000 Sheikh? Nini manake ukiregelea mara 1000 Sheikh? Ulele kuibuya tavundika kinyunguru pande mbili, havundiki chochote, kila ukisomea uzidi kwa nguvu kesho aje kujitetea zaidi. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna tibaa wa arina al-batila batila warzuqna tinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma aizzal islam wal muslimin wa adhil ash-shirka wal mushrikin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Tutaangalia matajiri watakiwa simamu simamo gani kwenye da'wa hii. Aqimis بعقيدتي أقوى أقوى أبقى على الزمن. بعقيدتي أقوى أقوى أبقى على الزمن. حصني إذا عصف عصف لي موجة الفتن. حصني إذا عصف عصف لي موجة الفتن. والصبر لي زاد في شدة المحن. والصبر لي زاد في شدة المحن. فليهدموا بيتي بيتي من الطين. فليهدموا بيتي بيتي من الطين. أو خيمة نسجا من ريح كانوني. أو خيمة نسجا من ريح كانوني. سأظل أمطرهم حمم البراكين. سأظل أمطرهم حمم البراكين.